Mwanangu Dora yule. Wewe mwanangu mnawa sasa. Mimi nisha nao muda tu. Mbona hivyo lakini mbona kusimangana? Kwanza umechanga wewe. Acha bali zako. Mimi sina maelezo kwa kwenye kula bwana. Afu sikiliza. Unakula taratibu hapa. Oh, mwanangu unaongea sana kwenye kula. Kwani mimi kula taratibu kwa kula nini? Kula na nini? Chakula tu hiki ndugu yangu itakutoa roho. Nikwambie kitu. Ni chakula chileke madhabe, maragi madogo. Sasa wewe lemba ni kuonyesha ndokia dafu. Nyumba hii sisi hatupati maendeleo kwa sababu ya mambo haya. Jamaa, nuku sikia sana maisha yake. Oa! Oa! Utakosa sababu gani bwana huo? Chupi. Ngoja. Ni chupi. Soma sikiliza. Nini mwanangu? Ni shida. Wewe ulikata nini mwanangu? Mwanangu utasangalia ufanye hivyo. Kausha basi kwanza. Mbona mnafanya mambo ya ajabu babu? Hiyo kitu gani kausheni mwanangu ni shida. Tulieni basi kwanza onyeshe micho ilivyo nyinyi. Ida sana hivyo. Kutuwa kawaida. Kutuwa kawaida mwone maisha kini. Mwane, smalisi. Mwanangwe, mwanajua kwa mamina, naajua. Mwanangwe kama kwa mamina. Subili na mimi, sikiliza. Kinogiloda na mimi, na mimi. Lete bana. Subili na kujakufa. Niongeza waza. Afu bwana. Chumvi imeongezeka kidogo lakini chumvi tofauti kidogo. Chumvi tofauti. Sa chumvi kishenzi hapa mara nyingi huko na lazima. Chumvi imezidi kishenzi. Yes, sita. Naomba tukamalizie. Eh? Naomba tukamalizie. Ah. Basi finali wewe basi. Maji. Akausha basi. Dada, chumvi yako hii. Ah wewe. Tunashukuru kwa chumvi.